Katika hivyo vigodoro matukio gani ambayo yanafanyika ya ajabu? Ah, watu wanavua nguo kama walivyozaliwa uchi, wanacheza. Watu tena hivyo hivyo mtu analewa na bakwa anaingilia mbele na nyuma utasikia tu kabakwa. Sala kawaida. Hapo hapo. Yaani hamna shida. Kabakwa fulani kaingilia mbele na nyuma anakuambia bwana mtamu huyo. Watu kamaliza mchezo Yaani ushasema umeshinda. Bagamoyo. Bagamoyo. Mtamu unaitwaje? Nia njema hiyo. Watu wana nia njema. Wanani hamna shida huku. Na wewe unaonaje mwanangu? Utanyimwa vote lakini sio mapenzi Bagamoyo. Unapewa kama kawaida na shida mtaa wetu. Mwanamke atongozi hapa anashika tu mkono njoo tunze tu ndani basi una shilingi 10,000. Ah 10,000. Utakula mgongo nyima nyongeza. Ah sawa. Hao ni ambao unajiuza wewe yote yule. Yaani umtando asiraki nakwambia uswahilini, yaani vituko unavijua vyote vya uswahilini ndio viko hapa. Yaani vyote unavijua vya uswahilini ndio viko hapa. Vyote unajua uana uswahilini kinapatikana kitu fulani ndio mtaa huu ni njema. Lakini kiuangalia umetulia tulia kama kuna watu hivi. Muda bado. Muda bado jioni jioni.